Wapendwa viongozi wa UWAKA ngazi ya jimbo na dekania, wapendwa wa baba na wamama wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati tendaji halmashauri ya walei dekania yetu ya Mtakatifu Petro kuwapongeza kwa kuweza kuandaa tukio hili kubwa na la kipekee ambalo limeandaliwa na UWAKA na WAWATA katika dekania yetu. Nawapongeza sana kwa ubunifu wenu wa kipekee. Niseme kwamba ni tukio la kwanza kufanyika katika dekania hii la namna hii, na huenda likawa ni la kwanza katika jimbo letu. Ni washukuru wote ambao wameweza kufanikisha tukio hili kuwa kama lilivyokuwa. Ndugu zangu, leo tarehe 7 mwezi wa 6 2026, kanisa limefanya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Imekuwa ni bahati kwetu sisi, kwani baada ya mashangilio tuliyofanya katika maparokia yetu, tumekutana hapa kama wanafamilia kupata mafundisho na kufurahi kwa pamoja, tukizingatia kuwa jimbo letu kuu la Dodoma kwa namna ya pekee linaadhimisha mwaka wa familia. Ndugu zangu, akina baba na akina mama, kwa pamoja tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya ndoa na familia. Mtakatifu Agustino alisema, familia ndio shule ya kwanza ya imani. Mtakatifu Agustino anasema, kabla mtoto hajajua katekisimu, tayari hapa katika familia anajua kusema amina. Ndugu zangu, niwashirikishe kitu kimoja. Mwaka 2018 mimi na mke wangu tulibahatika kwenda kwenye kongamano la familia kule Dublin Ireland. Na katika kongamano hilo alifika Baba Mtakatifu hayati Francis. Akiongea na familia, maelfu ya familia ambazo zilikuwa zimetoka sehemu mbalimbali duniani, alisema kuna mambo matatu muhimu ambayo tunapaswa kuyaishi katika familia zetu. Anasema mambo matatu ni muhimu kuliko hotuba ndefu, maneno matatu tu. Anasema, alituambia kwamba neno la kwanza ni tafadhali. Neno la kwanza ni lipi? Tafadhali. Neno la pili ni asante. Neno la tatu ni samahani. Hebu naomba turudie kwa pamoja. Tafadhali, please, asante, thank you, samahani, sorry. Alisema maneno yanatosha kuliko kuwa na hotuba ndefu. Akatuambia kwamba tafadhali, hii ni heshima, ni neno la heshima.
baba amuombe mama hata kwa vitu vidogo. Tafadhali, mko mezani labda, tafadhali nipe chumvi, ni bora kuliko kuamuru. Familia bila tafadhali inakuwa kama kambi ya kijeshi, sio nyumba ya upendo tena. Neno tafadhali, tafadhali, tafadhali nipe hiki. Neno la pili ni asante. Shukrani, alituambia shukrani ni oksijeni ya ndoa. Nafahamu muhimu wa oksijeni katika maisha yetu. Tusipopata hewa ya oksijeni tunaweza tukafa mara. Asante kwa chakula. Asante kwa kutunza watoto. Asante kwa subira yako. Watoto wakiona wazazi wakishukuriana wanajifunza kushukuru na kujishukuru. Kushukuru kwa kila ambacho tumepewa, kila ambacho tumefanyiwa, yatupasa kushukuru. Neno la tatu ni samahani. Alituambia kwamba hakuna familia iliyokamilika. Kila siku tunakoseana, lakini familia yenye nguvu ni ile inayosema samahani, nilikukosea bila kujitetea. Kusema samahani bila kujitetea. Mara nyingi tunapokuwa tumekosa, badala ya kusema samahani, tunakuwa tunajitetea. Huu ndio msalaba mdogo wa kila siku. Mtakatifu John Chrysostom alisema nyumba isiyo na msamaha haiwezi kuwa kanisa dogo. Basi alihitimisha kwa kusema hivi: ikiwa nyumba ina maneno hayo matatu, yaani tafadhali, asante, samahani, basi Yesu anaweza kukaa ndani yake kwa amani. Ikiwa hayapo, hata Mungu anakuwa mgeni. Nimalizie kwa kusema, ndugu zangu wapendwa, ninawaomba tuishi imani yetu kwa vitendo. Tupende familia zetu, tusali kwa pamoja, tushirikishane karama na vipaji vyetu, mali, fedha na rasilimali tulizo nazo. Tutumie kwa faida ya familia na kwa utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asante sana baba. Makofi na vigelegele kwa makamu mwenyekiti ya halmashauri ya Walei Dekania. Mhashamu baba askofu msaidizi wa jimbo la Dodoma, baba dekano, mapadre, mafrateli, mabrude, mwenyekiti wa UWAKA jimbo, kiongozi wa WAWATA jimbo, mwenyekiti wa dekania na halmashauri ya dekania, na kina mama na kina baba wote. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni kwa siku hii ya leo. Basi mimi napenda kuwashukuru viongozi wa UWAKA kwa kutushirikisha jambo hili. Naona kwa tulivyokaa tumefurahi tukiwa na sare zetu, au hatujafurahi jamani? Basi nashukuru kama mmefurahi. Tumeanza kwenda pamoja UWAKA na WAWATA. Kwa hiyo tujitahidi kufungua masikio kwa matukio mbalimbali yatakayokuwa yanajitokeza. Mimi sina
mengi sana ya kusema. Sana sana nasisitiza hija iliyopo karibu yetu ambayo itaanza tarehe 25 mwezi wa 6, waka waume zetu. Tunawashukuru sana mnapotuwezesha katika mambo mbalimbali. Tunawaomba mwaruhusu kina mama washiriki hija hiyo, ni ya muhimu sana ili tupate rehema ya siku 365. Tunawaomba waka mwaruhusu kina mama washiriki kwa wingi, kwa sababu sisi ndio wenyeji. Na vile vile nasisitiza kwenye ushirikiano. Unapokuja msalaba wa WATA tunashirikiana na watoto wetu na kina baba wachache, sio wengi. Kwa hiyo tunawaomba waka, na sisi tulipokuwa na heka ya kutembeza sanamu ya Mama Maria hamkujitokeza kwa wingi, mlikuwa wachache. Kwa hiyo na nyie tunaomba tushirikiane pamoja kuitembeza hii sanamu hata siku ya hitimisho letu. Kwa hiyo tunaomba kwenye hija mje, kwenye kuhitimisha mbio za Mama Maria tuwe pamoja. Basi sina mengi, nawashukuru sana kwa sherehe hii. Tuendelee kuburudika, na hata sisi tuna matamanio ya kushereheka na kufurahi kwa kufanya kitu kama hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Nakushukuru sana mama.